atakwenda liandika kwenye insha yake ambapo atakuwa ashakengeuka. Tena kuna nasikia baadhi ya watu akisema Kiswahili kitukufu. Leo ndugu yetu Ahmed alikuwa akiyazungumzia pia kwenye ulimbwendo wa Kiswahili. Lugha haiwi tukufu. Kinachokuwa tukufu ni, ama kinachokuwa na utukufu ni kipi? Ni maandiko ya Mwenyezi Mungu. Subhana wa Ta'ala, yale ndiyo yawa matukufu. Kumbuka wakati fulani nyakati za nyuma tulikuwa tukisifu mpaka rais akiwa ni rais mtukufu. Katika sisi tuliokuwa ukulia katika engeji za marehemu mzee Jomo Kenyatta, mtukufu mzee Jomo Kenyatta. Sasa